Amemzalia Mwali Amina dressing table yenye thamani ya 380,000. Mama Pacha ameweza jaweza. Ameweza jaweza. Mama Pacha cheza na mkweo. Hivi mnaona siwajui? Mnapojua siwajui? Yaani kwa sababu mnaona nashinda na mastaa huko, mnaona siwajui. Jamani, nawajua. Ndio chimbuko langu, nawajua. Nawajua kama ninavyomjua yeye. Pamoja tutakumaliza kutunza tena familia mama Pacha. Tunawapa 1 week mkae mjifikirie, mlete barua tena. Barua mimi nipo mjomba, mpokaje barua? Ndugu yangu Maamina yule pale yupo, alikuwa anakuja kunigongea asubuhi tunaenda shule, kabeba begi lake shule, alikuwa anamuonea mimi nikaa namtetea. Kwa hiyo leteni barua mjomba, nipo, sina neno. Mwingine mwenye haraka nani? Mama Amina tulia hapo hapo. Kuna mwingine mwenye hata mwenye haraka mwenye zadi ya mwali? Hamna? Hamna. Haya sasa, naomba mama mzazi.